وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه إلى يوم الدين وبعد. Ndugu wahudhuriaji katika kikazi hiki bora cha kumtaja muumba wetu Allah subhanahu wa ta'ala, kumsifu na kumsalia na kumtangaza pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lakini pia tatu kwa ajili ya kujenga nyoyo zetu kiimani kwa matarajio mazuri ya mapokezi ya nyoyo zetu kutoka katika vinywa vya wale ambao wameteuliwa usiku huu kutupa nasaha. Allah atubariki sote, atufungulie milango ya maisha mazuri katika dunia yetu na hatimaye akhera yetu, atutengenezee nyumba zetu, wake zetu na watoto zetu nasi wenyewe. Ufupi wa maelezo, nimekuja mwishoni kimalizia sahibu wangu kipenzi cha watu Sheikh Walidi ibn Sheikh Al-Hadi Omar Kawambwa El-Kasaji, nilitafakari kwa pale nilipokuta na kule alikomalizia, nikahisi alikoanzia. Niliposikia natakiwa nisalimie na mie kidogo, yakanijia ya kusema kupitia maneno ya shekhe. Mabwana, wazee kwa vijana, na sisi vijana wastaafu, tujengeni utamaduni wa kufuatilia mambo yetu kwa umakini mkubwa, tulikotoka, tulipo, ili kuweza kupima na malengo yetu, tunataka tufike wapi. Mfumo ule wa mazoea muda hauruhusu tena, wa kuishiishi tu mazoea. Tanwiya radhi, rafiki yangu mwalimu mwandamizi wa Elehia Sheikh Said Sheikh Shaki ibn Saidi ibn Nasri wa Gururu Levi, sisi Wandengereko tuna maneno yetu kule Rufiji. Uniwie radhi niongee lugha ya nyumbani, ili wale wenye mashaka kuwa mimi Mdengereko wapunguze shaka kama sikuiondoa. Mandete upo huwa tunasema nyumbani ya tujobeli ile vile tulivyozoea. Sirudia, atajuaje huyo msalamu hiyo kama shevumbi? Maisha ya vile tulivyozoea au hivi ndio navyofanyaga bila ya kukagua, utaharibikiwa. Ili nisimame katika pointi, nikae chini na kupa kisa kifupi tu. Kisa maarufu cha mtu maarufu, kiongozi wa ulimwengu wote duniani wa fikra, lakini Bwana Juha. Juha mwezi wa Ramadhani alipata tabu sana kuzingatia idadi ya siku, ilimpadhiki sana. Akasema mwakani nitatafuta mbinu ili nipate kudhibiti hizi idadi zisinipotee.
Mwaka uliokuja Mungu akamkirimu kufika tena kwenye Ramadhani, akachukua kikopo. Kila akifunga ikifika jioni kamaliza kufuturu anakwenda kutia kijiwe. Moja hiyo. Mbili hiyo. Mmoja katika watoto wake wadogo akamuona kabinti. Akalitazama lile kopo, baba analeta moja moja, bila shaka baba shida yake mawe. Kule kuweka moja moja, atamaliza lini? Mimi natakiwa nimsaidie baba, bila mwenyewe kujua kama na mimi namsaidia kwa mapenzi yangu. Baba akitumbukiza moja, akiondoka yule mtoto wa jua, yule mwenyewe kapia moja, mwanawe anakusanya matano, sita, kumi, anaenda naweka. Anamsaidia babake ili kikopo kijae haraka. Ilipofika mwezi 20 na yu hakafikiwa na wageni. Baada ya kufuturu wakaanza kuzungumza na kuulizana, kwani leo Ramadhani ngapi? Huyu alisema 21, yule 25, yule 26. Yu hanacheka. Naomba unisubiri na kuleteni uhalisi. Yu aliingia ndani, akavuta kopo lake, akamimina. Alipohesabu akapata 120. Yu akasema bila shaka leo 120. Lakini kwa sababu wale hesabu yao imeishia kwenye 20-20, hata 50 haikufika. Mimi wacha nikunze nusu, nibakisha kwenye kopo nusu, nikawa majini. Akafika jambo likapatikana, vipi leo mwezi 60? Kufanya mambo bila ukaguzi na umakini. Wale wakaanza kutazamana, mwibwana nyaya zimechunika, frequency zinaingiliana, video Qur'an nilivyotulia au vipi? Ramadhani gani inafika 60? Wakatazamana, mwibwana kuna uhakika? Na hapo nimepunguza, ningetaka kusema ukweli. Leo wakati sijakusudia hivyo mnapowaza nyinyi. Mimi nimekusudia au ninachokusudia, kila tunachokifanya tujitahidi kuwa makini, kushirikisha matendo yetu na akili zetu na nyoyo zetu. Triangle. Matendo tunayoyafanya tuyashirikishe na nyoyo. Nyoyo zihusike na akili zihusike. Tukisema tutende tuishie kwenye kufanya, tumemaliza, hatutoboi. Tukisema tuishie kufikiri tu kwenye nyoyo, hatutoboi. Tukisafirisha akili peke yake, matokeo yake kufikiri kutakufa, utaingia kuwaza, tutatoka na maradhi. Salama yetu, matendo yashirikishwe na nyoyo, yasafirishwe kwenye akili. Utafanya vitu kwa mipango, ukijua wapi unakwenda. Nafanya hili, nini target yangu? Hata kama mwingine hatokuelewa. Kwa nini? Irdau jamii ghayatun la tudraku. Babu zetu, bali nenda mbali kwa mababu wa babu zetu, walipoamua kufanya maulidi, wavivu wa fikra waliwaona ni waharibifu wa pesa, hawana la kufanya. Wazee watajikusanya, itatafutwa pesa, wapate mchele, wakatafute mbuzi ama ng'ombe, maulidi zinafanya. Kumbe wazee wale waliweka maulidi na ibada zote katika vipimo vya kimatendo, nyoyo na akili. Katika jumla ya vitu walivyovuna, amani za miji. Maulidi ni chanzo katika vyanzo vya amani ya miji. Wale walifanya kwa nyoyo kunjufu, kwa lugha za kishehe za kina Shehe Walidi, wale walifanya kwa ikhlasi. Na ndio maana tunaambiwa ilifika wakati maulidini,
watu walikuwa wanasilimu. Yani mtu anafanya jambo lake hakuna miayusho. Maulidi yalikuwa ni chanzo cha kuwaunganisha watu kwenye udugu. Ugomvi ule na usimimi wa mimi na Shehe Walidi, tunakutana kutana nafika wakati mtu mwenye anajisuta. Kila siku tunaona na maulidini tena, basi yaishe, mtamsamehe kidogo, matokeo yake yanakwisha. Wazee waliishi hivyo. Nabii Muhammad, maulidi yakawa maulidi, bali ilifika wakati wazee hawajiwezi kimfuko, mtu atajikusuru kweli kweli, lakini hakubali na yeye tu ashiriki katika mjango. Anajisikia roho yake kunjufu, kashiriki katika jambo la kheri. Nikukumbushe sahaba wa Mtume Muhammad Abdullah ibn Mas'ud, mara moja alikutwa katika kiunga chake cha mitende, wakadih dawda badhahru, tayari mgongo ushaanza kupinda kwa uzee, anatembea kama anaugua, lakini alikutwa anaatikiza miche ya mitende, na mtende ni kama mnazi, miaka 4, 5, 6 ndio unaanza kula. Walimuuliza mzee, malaka yabna ummi abedin, tarisu mala tastatiu akla, imekuwaje, umepatwa na nini, unaatikiza kitu ambacho huwezi na utarajii kuyakula. Alitoa maneno mafupi: matendo, moyo, akili. Aliwaambia gharasu faakalna. Wana katika mifumo ya kimaisha ya kawaida, sio ya kibada, inawataka watu wafikirie kizazi chao. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim, wale wenye uwezo wa kusafirisha akili zenye kushirikiana na nyoyo na matendo yao, hebu watafakari, wafikirie, waogope kuja kuacha kizazi omba omba. Unaondoka, ulikuwa unafanya kazi bandari, wewe pesa. Tumswalie Mtume. Pesa unaweka kwenye kanzu nyeupe hapa ionekane na kina dada. Unatoa 50,000 alafu unaomba radhi. Ukumbuki kujipanga. Hiki kiwanda ninachokitengeneza hawa watoto, na ufanyaje? Tuwe na utamaduni wa kutafakari na kufikiria katika kila kile unachokifanya kwa mujibu wa nafasi yako, kwa mujibu wa nafasi yako na hali yako. Basi sina maana, kuna vitu vitatu kwa sisi watu wa tarika masufi ni msingi kwetu katika malezi, kwetu sisi masufi. Wewe kama sio sufi, tumekusali, ni wajibu kwa mujibu wa mafundisho ya sufi. Kwanza, mwanao, mtwao, mjukuu wako, kumpa malezi ya kibinadamu. Akiishi ajue yule mkubwa, yule kaka pamoja na mkubwa, yule mjomba, yule mama, yule shangazi. Hii ni wajibu kwetu masufi. Malezi haya ni namba moja, lazima uwape. Na ndio maana kwenye msahafu sura ya kwanza ilifungua na sifa ya malezi, alhamdulillah rabbi rabbi rabbi, mwenye kajitangaza sifa yake ni ulezi. Lakini pili, kuwapa watoto wako dini. Dini lazima watoto wapewe, basi ishindikane kumpa huo ushehe kama Shehe Walidi, basi mpe ile dini yake ya kawaida ajue. Na wala tusidhani dini ni kushindana kwa kubeba paketi za maji kwenda kufanya maandamano barabarani, sio dini. Na watu wanachanganya,
kati ya imani na mihemko. Msichanganye imani kitu kingine, mihemko kitu kingine. Imani huwezi kupatikana na nafasi moja. Kasimama shehe kwenye mihilafu katoa mawaidha mpaka macho yamevimba. Hatukubali ile sio imani. Pale mmepatwa na mihemko na midali. Mkipigika huko mnaweza kutafikiria sisi. Ile haikuwa imani. Imani ina njia zake. Kwa hiyo malezi ya kitabia ya kibinadamu, alafu malezi ya dini, na jambo la tatu kumpa misingi ya maisha yake. Hata kama ukumwachia nyumba, ukumwachia pesa, lakini umemfundishaje, umempa nini mwanao? Sisi hatuna utamaduni wa kukaa na kuongea na wake zetu. Sisi watu wa maumivu tuseme, tuseme ukweli. Mara mwisho lini ulikaa kupiga story na mkeo? Kupanga hebu kujikagua nyinyi kwenye ndoa yenu. Hivi mnapokwenda ni sawa? Inawezekana tukianza huku unoma. Ikiwa ukai na mkeo, wewe unakaa na wanao? Mwanangu hivi unavyokwenda hivi utaniaibisha. Utanivua nguo. Mwanangu hivi unapokwenda inshallah na kuombea. Shika hapo hapo mwanangu. Usiyumbe. Hatuzungumzi na watoto zetu. Mwanao anakwenda shule. Hujawahi kukagua daftari lake. Uko chuoni anapokwenda, wao juu anasoma sura gani? Na una muda wa kumsikiliza bwana mdogo wangu nipe raha. Nisomele mwalimu wa kusomesha nini? Hatuna muda huo. Hai, tunawili vipi? Tuwe na utaratibu wa kufuatilia kwa umakini tunayoyafanya kwa ushiriki wa kimatendo, nyoyo na akili. Huu ndio ujumbe wangu. Ukiwa makini vitu vingine vyote vitakuja. Mwisho nikaishi. Siri ya mafanikio ni ikhlas. Na kuombeni sana. Wallahi pesa tutapata. Mambo yetu yatanyoka. Lakini tuwacheni ni yayusho kwenye dini. Tunafanya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Ala akali ukiitikia mara kumi tu, kumi tu. Kwa usiku wa leo unatakuwa nayo. Kumi tu, sio chache. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu, mara kumi tu. Sana kuombe. Kila mmoja kwa nafasi yake awe serious katika mambo kama haya, kumswalia Mtume na mengine yote. Hebu tuanze kufanya mazoezi ya kwamba tukifika jambo kitu ibada tu, hebu tufanyeni kwa ibada tu. Tuanzeni hivyo kimazoezi, mazoezi. Tutazoea kwa sababu kanuni ndio ile ile, mashaba ala shay'in shaba fa. Tukizoea hivi na watoto watakuwa wanaona wadogo wadogo wa awana sana kwenye jambo la dini, nadhani hilo litatusaidia sana sana sana. Hundu ujumbe wangu ni waomberani kwa kuwachelewesha na kutumia dakika nyingi. Nilikuwa na zunguka zunguka ili tuelewane wapi ninapokwenda. Najua watu wengine wametengesha masikio, wanafikiria nitasema kitu kingine. Vita ni mpango, huwezi kupopoa tu kama ndoka. Nenda kidogo kidogo kwa mpango, kutana na fundi unapotea. Nenda kwa mpango papa, alafu nafanya kama mwingi kinachotokea unaacha kidogo. Wakijia kwenye tenga unakanika tena. Kwa inapokuwa bilahi taufiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.